Mambo vipi wadau? Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Je, unahitaji kufanya biashara afu au hujui ni machimbo gani ambayo unaweza kupata bidhaa kwa bei rahisi? Sasa ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili niweze kueleza namna gani ambavyo unaweza kununua bidhaa kutoka kwa wazalishaji wa China kupitia application ya Made in China afu kasafirisha bidhaa yako kutokea China kuja mpaka Tanzania. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Okay, utakachokifanya kwanza kama uja install application ya Made in China, utaingia Play Store, then utaandika Made in China. Made in China. Sawa? Utaipata application ikiwa na muonekano huu hapa. Okay? Ikiwa na muonekano huu hapa. Then utainstall application hiyo. Na mimi siwezi kuinstall kwa sababu tayari nimesha install. Sasa ukishakuwa umeinstall application hiyo kwenye simu yako itakuwa inaonekana kama hivi hapa. Itakuwa inaonekana hivi. Then utakachokifanya utaifungua. Okay. Sasa baada ya hapo unaweza ukaingia kwenye my account hapa, ukaweza kusign up. Ingia kwenye my account. Kuna hii hapa, please sign in or join free. Ndio utakachokifanya wewe utajoin. Kwenye kujoin hapo utaweka nchi yako, okay? Then utaingiza email hapa. Then ita next. Baada ya hapo nitahitajika kuverify, na maana watanitumia email ili niweze kuverify, utanitumia verification code. Okay? Wamenitumia email yenye verification code hii hapa ambayo ni code ni 6127. 6127. Then baada ya hapo kitakachofuata ni kwamba hapa tayari email yangu ipo, nitakachokiingiza ni password. Tengeneza password ambayo utaweza kuikumbuka. Okay, let's say mimi acha niweke password, niweke hii hapo. Then hapo utakuja kuweka jina kwenye full name. Hapo utaweka sasa kama wewe ni miss, kama ni mister, kama ni misses, kama ni hivyo. Then mimi nitaacha mister, nitaandika hapa majina yangu, matches nyaka yangu, company naweza nikaandika hapa. Kama una company unaweza kuweka. Sasa mimi acha niweke brand yangu Sam Shop Zone. Then baada ya hapo business type utaangalia hapo wewe unafanya, yani biashara unayoifanya ni aina gani. Maana kama nilivyokuambia kwenye Made in China pamoja na Alibaba, mostly ni kwamba unafanya unakuwa unatafuta bidhaa kwa ajili ya biashara, kwa maana huku unanunua bidhaa kubwa kubwa, na ni which means nani unanunua mzigo mkubwa. Asa huku kule kwenye nini, kwenye Alibaba haikugaidi kuweza kujaza hizi taarifa, lakini huku naona inahitaji uweze kujaza hizi taarifa. Okay, unachagua wewe ni retail, unachagua wewe ni wholesaler, trading company, manufacturer of factory, vitu kama hivyo. Sasa mimi let's say nitaweka individual, others, online store na retailer. Hizi naziweka zote tatu. Unaweza kuweka moja au zaidi. Okay? Then utakuja kwenye annual purchase value. Utaselect kwamba wewe manunuzi yako kwa mwaka yakoje. Kama yako chini unaweka chini ya dola 10,000. Then purchasing frequency
uwaga unanunua kwa muda gani, kwa chini ya mwezi moja, unanunua mara moja kwa mwezi. Yaani unanunua chini ya mara moja kwa mwezi, unanunua mara moja kwa mwezi, unanunua mara moja kwa robo mwezi, kwa robo mwaka, kwa nusu mwaka, hivyo. Au unaweka longer than hii ya, kwa maana ya zaidi ya mara moja kwa mwaka. Okay, utaendelea. Hapa ngoja tubadilishe password, maana naona password hiyo wamegoma. Ya tuweke rese hii hapa. Tuanze kwa ngapi? 2, 4, 6, 7. Okay, sawa. Got submit. Okay. Then baada ya hapo utaendelea. Sasa kisha kwa umenani hapa, utaweza kuja sasa home uweze kutafuta bidhaa. Okay? Utaweza kutafuta bidhaa. Maybe unatafuta simu kwa ajili ya kuuza. Unatafuta simu, utaandika phones. Sasa hapa ninategemea unatafuta simu za aina gani? Unatafuta simu kubwa? Unatafuta simu ndogo? Sawa. Kama unataka simu ndogo, ukitaka kuzipata vizuri zaidi, andika mini phone. Hizi simu ndogo sasa hivi sio simu, sio phone, ni mini phone. In phone, in mobile phone. Okay? Maybe unataka visimu vyako vidogo kama hivi hapa. Sasa kama unahitaji simu kama hizi, na maana unatakiwa kuangalia sasa. Okay, maybe supplier wangu huyu hapa. Natakiwa nijue supplier huyu anachukua mzigo mdogo ni wa kiasi gani. Yaani kwa maana ile inaitwa ni minimum order. Minimum nini? Minimum order quantity. Huyu hapa mzigo wake wa chini ni piece 3,000. Kwa hiyo hii simu kama unahitaji kununua, utanunua kwa unatakiwa kuagiza kuanzia piece 3,000. Sawa? Kwa maana kama unanunua piece 3,000 mpaka piece 9999 utachukulia kwa dola 12.8. Kama unachukua zaidi ya hapo mpaka kuanzia 10,000 mpaka 49,000 na kitu ni dola 12. Ikizidi hapo kuanzia 50,000 ni dola 11.5. Okay? Sasa utakachokifanya baada ya hapa, wewe ukishakuwa umeangalia hii ukalizika na hii bidhaa kwa hiyo bei, utakuja sasa. Utakuja hapa kwenye chat. Hapa kwenye chat utaweza kumwandikia supplier. Maana ukiweka tu chat inakuja hiyo bidhaa uliyoigusa. Alafu hapa utamwandikia supplier sasa. Kama nahitaji hii bidhaa, nahitaji bidhaa kiasi kadhaa. Hivyo baada ya hapo, baada ya kuwa umemwambia ni quantity kiasi gani unahitaji, atakwambia kwamba hii bidhaa kwa hiyo idadi, atakalculate bei. Then utakachokifanya, nishakwambia unatakiwa utafute kampuni ya usafirishaji. Okay? Kampuni ya usafirishaji. Na nikwambia kutokea China, moja kati ya makampuni yanayoaminika zaidi ni Silent Ocean. Kwa hiyo wewe tafuta Silent Ocean, watafuta Silent Ocean kama unahitaji kusafirisha kwa kutumia bahari. Ya. Tafuta Silent Ocean. Baada ya kuwa umewatafuta Silent Ocean, wakupe address, wakwambie bei ni kiasi gani. Kisha wakupe address. Baada ya kuwa wamekupa ile address, utaweza kumuuliza yule supplier kwanza akwambie ule mzigo. Sawa? Una ile toto yake, akishakuwa ameupaki, ile ina CBM ya ngapi? Which means ina cubic meter ya ngapi? Urefu ngapi? Upana ngapi na kimo ngapi kwenye ile boxi? Then baada ya hapo utaweza kukalkulate, utazidisha ili uweze kupata ina cubic meter ya ngapi. Hapo ndo utaweza kujua shipping cost, kwamba utasafirisha kwa bei gani kutoka China kufika Tanzania. Okay, sidhani kama bado unalipata. Katika video nyingine nitakuja kuelezea namna gani ambavyo unakalkulate hizi shipping cost. Maybe tunaweza tukawa tujaelewana kidogo, nikawa nimekuacha. Kwa hiyo video ijayo nitakuja kukuelekeza namna gani ambavyo una calculate hizi shipping cost, hasa kwa kama unaweza kutumia usafiri wa baharini. Okay? Sasa baada ya hapo utawaambia Silent Ocean, watakupa address yao kwa upande wa China,
au kama umetumia kampuni yoyote nyingine unamwambia watakupa nani address ya upande wa China, then utamtumia ile address supplier, atakwambia yeye gharama zake za kusafirisha huo mzigo kutoa kwake mpaka kwa kule kwenye nini kwa mpaka kwenye ofisi za Silent Ocean. Zaidi baada ya hapo utalipia era gharama ya ule mzigo ulionunulia pamoja na gharama ya kusafirisha huo mzigo mpaka ofisi za Silent Ocean. Baada ya hapo utaweza kukalkuleti total cost pamoja na ile ambayo watakusafirishia Silent Ocean kufikia Dar es Salaam, maana wao wanalipia mpaka gharama za bandarini kila kitu. Then baada ya hapo wewe utaona sasa kama uko mkoani utaenda kuchukua ule mzigo pale unakuja mpaka ofisini kwako. Then unakuwa umemaliza mzigo wako unakuwa umekufikia. Kufikia hapo sina la ziada, katika video ijayo nitakuja kuelezea namna gani ambavyo unaweza kukalkulate hizo zinaitwa ni shipping cost kwa kusafirisha kwa baharini ama kusafirisha kwa angani. Asante, uwe na wakati mwema.